Na kuongeleza unaangalia simu. Sasa si mimi nakusikia wewe si mbonge. Simu ni kwa sababu mimi unaongeleza hivyo. Sasa mazoea nasema mimi ni rika yako. Sasa mimi baba yako mimi ni rika yako, si ndio? Mimi nakusikiza wewe ndio unakula. So niache kukula na kuongeleza. Basi nikule uliongeleshe. Unaongeleshaje baba yako? Hapana, sinamwambia hivyo. Nime notice performance imetremuka sana. Alafu pia watu wenye unatembea nao. Bad boys. Hizi ni nini umeweka? Hizi ni nini umeweka hapa nyuma ya kichwa hizi hizi? Hii ni stingo, hii ni stingo hii. Eh? Hadi nilikuwa naambia mtu akinyozi na nilikuwa naambia utakutia hapo nyolewe. Upige hizo makati. Hizo ndio. Pusi. Sasa mama ameanza gani? Atikati. Yo, ama bye. Tutulie. Kuna kuna chai. Mwadhi, tumemaliza kunywa chai. Nema mbea chai, nini? Mandazi? Hmm? Chana, ndipuwa tunamaliza kunywa chai, kuna chai. Chakisha. Na mbegezi mandazi. Ini ujinga kwa nano. Maya mbegezi mandazi juu kupika. Mbegezi kupika. Uteme basi yako. Tema, tema. Tema. Tema ya mandazi. Tema. Kapole. Ni uyo. Hai unani? Alo ku introduce ko. This is my wife. My wife. Yeah. Mbunza kupika mandazi. George sina mamina. Please. Please have some deco. Usikuje unatusi kiasi hapo. Umeona? Pole. Eh? Eh, karibuni otherwise. Asiti kwa piti. Panga. Hapa na pale mashughuli. Kumingi bana. Kuna mashughuli. Eh, kuna una mashughuli ba. Sana viongo zangu. Acha mama kama utulia tulia. Hai mate kinyaga sukari donee kira. Hai ndio mate na kama melalisha. Na kama mama Amina anaweza kucheza live. Hebuje kile TV kwanza. Tunaenda kwa mama Amina. Tulia mama kama. Uda. Ile TV gani? Ile ni LG ba. Ati LG. Wewe noma. Nini kwa nini unacheka? Take you. Sasa unajua tulikuwa tunapanga sasa. Sasa. Ulikuwa na budget ya pesa ngapi? Ya shamba.
3.5. Sasa kitengela shamba moja natoka 10 million. Mm. 10 million. Natoka na 3.5. Inaweza hiyo pia inaweza. Inaweza. Na hiyo kwa hiyo biashara, zake bibi yako. Iko na hiyo story. 2.5. Whole story. Sikia whole story. Tunahitaji mtu atatupikia. Na tusipikwe na. Haya hapana. Tunapikwa na mama. Tunakuja na mama Amina. Amina. Nini ama nini mama? Mama si bibi yangu. Staki. Sasa biashara mimi ndio. Ongoza, si basi amkuja hapa. Mungu mama Amina. A nini wewe? Tuko biashara ya shamba. Mimi mlango iko wazi. Tuko nile wewe. Kama mzaisikia. Tutulie mnataka studio studio. Hapa tuko biashara ya shamba. Na hiyo biashara ya shamba lazima tupate kiroma. Chakula ni lazima. Chakula ni first option. Kila kitu. Mzae. Si hata ile message. Chakula mzuri. Hala ime must inform my family. Jini imewekwa apply. Not my decision say must inform. Ndio na kapilo. Ndio na kapilo huko chini. Story ya shamba iko hivi. Mzae, umesemaje? Ni huyu ambaye tukasema mama Amina. Hiyo story. Mama Amina tumsume. Ndio chakula. Mimi nimekuambia can't make any decision without considering. Wadau, ujikate. Eh, ni kwani tunaenda kanisa. Mzae, unaona na DX bwana. Anybody who is supporting that, I doubt him.